Na msikilizaji wa Channel Africa popote pale ulipo, na sasa moja kwa moja baada ya kutoka hapa nchini Afrika Kusini, na sasa tuelekee nchini Kenya ambako tunaambiwa ya kwamba mwanasiasa wa upinzani nchini Kenya Rigathi Gachagua amesema kulikuwa na jaribio la kutaka kumuua wakati wa ibada ya kanisani jana Jumapili. Awali Abedi Jean de la Croix alifanya mahojiano na Martin Weren ambaye ni mchambuzi wa siasa kutoka Nairobi nchini Kenya. Abedi alimuuliza kama taarifa zenyewe zikoje kiundani, na Martin Weren alianza kufafanua zaidi. Lina uzito wa kiwango fulani, haswa kwa wale wafuasi wake. Hapo kidogo kulikuwa na wasiwasi, ambapo kuna viongozi ambao walisema kwamba alikuwa ameshashikwa ama kutekwa nyara, na kidogo baadaye aliweza kujitokeza na kusema kwamba yuko salama na yuko nyumbani mwake. Kidogo inakanganya, na kuna kwa mitandao imesemekana kwamba viongozi wale wa upinzani kidogo wanafanya mzaa ama mchezo wa paka na panya na serikali, kujaribu kuchochea ghasia na kadhalika. Hapo juzi pia tuliweza kumwona kiongozi yule akiwa katika juu ya gari akisema kwamba ama akiapa kwamba hata zaidi ya kiwango ambayo inahitajika tunajaribu kumchochea mwananchi kwa misingi, yani kufanya emotions za mwananchi kupanda juu, ndio pengine kusema kwamba serikali inamwonea, serikali inamtafuta kumshika ama kumjeruhi, na sivyo. Hii si nzuri kwa uhusiano bora ya kati ya wananchi ambao wameishi ama wamekaa pamoja kwa bila kuzozana. Inafikia wakati tunakaribia uchaguzi, ndio viongozi wanatumia tactics za hapa na pale, zingine za ukweli, zingine za uongo, ili kumchochea ama kupata umaarufu ya hapa na pale. Naam. Je, yawezekana labda madai yake kidogo yapo kama vile kisiasa hivi? Nimeweza kuona hadi wa sasa yule kiongozi ama waziri wa usalama wa ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen akitoa habari ama akichapisha nakala katika X account yake, na akisema kwamba uchunguzi wa kina itaweza kufanywa na ijulikane ni kwamba yule kiongozi ambaye ni wa upinzani kwa sasa ni yeye anapanga zile njama za kujaribu kukashifu ama kuweka maafisa wa polisi katika picha mbaya, na hadi wa sasa tunazidi kungoja tuone uchunguzi utafika wapi. Ripoti ambayo inasemekana kwamba yule kiongozi anatembea na wauni, na mara nyingi wauni wanatumwa kuvua ama kuzua rapsha, na kidogo wauni wakiweza kuzua rapsha, basi kwa walinda usalama mara hiyo wataweza kutupa zile vitoa machozi, na mara nyingi zile mabomu za kutoa machozi inaadhiri wale walioko na wasiomo, na ndio kidogo inapata wananchi ambao walikuwa wamekuja kuhudhuria hafla ya kanisa bila kujua kitachotokea wanapatikana katika ile patashika, na inakuwa si nzuri ama si picha nzuri kabisa. Naam. Ni kitu gani kiuhalisia kabisa, mheshimiwa, ambacho kilifanyika siku ya Jumapili? Kuna watu walirusha risasi, walirusha mabomu, kulifanyika kitu gani haswa ambacho labda wasikilizaji watataka kufahamu? Kwa fuatafuata ama kwa pitapita njia zangu ama kutokana na zile kanda nimeweza kujaribu kuangalia na kuuliza waliokuwa pale, inasemekana kwamba kulikuwa na ibada ya kanisa pale katika mji wa Othaya ya kawaida, na ilisemekana kwamba yule Rigathi angeweza kuhudhuria, na pale kwa kweli tukaona baadhi ya viongozi ambao walikuwa ndani ya kanisa, na katika peperushaji ya ile Facebook account yake ikiwa live tuliweza kuona baadhi ya waumini wakiwa ndani ya kanisa, na pale nje kukakuwa na mapambano yale yalikuwa nje ama katika ua la kanisa lile, walakini mapambano yale hayakufika ndani ya kanisa. Kulikuwa na vijana ambao walikuwa wanarusha mawe, na kukakuwa na walinda usalama ambao walikuwa wamevaa sare za sio za kirasmi, na pia kulikuwa na wachache wamevaa sare za kirasmi. Tukaona mapambano yalikuwa pale kujaribu kutawanya, na kuna pia na kundi moja ambayo ilikuwa inajaribu kuingia katika kanisa na kurusha mawe. Ndio baadhi ya wale ulinda usalama waliweza kuwadhibiti na kuwafurisha, na kisha wakaelekea. Yule kiongozi pia aliweza kutokea katika ua na akaweza kuelekea ama kuabiri gari lake na kwenda. Kilichobaki pale basi kilikuwa ni mchezo wa paka na panya kati ya vijana wachache ambao walikuwa wakirushia wale walinda usalama mawe. Naam.
Tumalizie sasa na swali hili. Umesema uchunguzi unafanyika, na kama itabainika kwamba kuna ukweli ndani ya taarifa hii, je, labda tukio hili linaweza kupelekea kuwepo na mgawanyiko miongoni mwa Wakenya? Mimi ningependa kuomba vyombo vya walinda usalama ama viongozi wa polisi wasichukulie shughuli hii kimzaa. Hivi ndio polepole tunakuza ama tunajaribu kuweka chuki kati ya wananchi. Kama mtu anafanya siasa, basi siasa ikuwe ya upinzani, siasa ya kuunga serikali mkono, basi ikuwe siasa za sera. Siasa za kuchochea wananchi kwa misingi za kikabila, misingi ya maeneo watokayo, kidogo haileti shangwe na ni kidogo inaturejesha kama taifa la Kenya nyuma zaidi, inaturudisha hatua nyingi zaidi nyuma. Viongozi wawajibike kwa yale matamshi wanatoa. Kama kiongozi anakosea, basi aweze kushikwa na kuchukuliwa hatua ipasavyo. Isikuwe huyu ni nani na huyu ni nani. Tukizidi kunyamaza, viongozi wengine wakizidi kuongea, kama yule kiongozi ambaye alikuwa kiongozi wangu katika chama, mimi sijafurahishwa na matamshi yake. Kidogo matamshi yake ni ya kuudhi. Yale mbinu anatumia kufanya siasa kidogo si ya kisasa. Hiyo kidogo wanafaa kukomeshwa, na wananchi hawana uhusiano hata na matamshi yake. Naam. Mheshimiwa Martin Ren, shukrani kwa kuzungumza na Channel Africa. Asante.